start. Ni MK Eric Mkabwa ndani ya show. Leo tuna mgeni wetu mzuri anaitwa Sky Junior. Na wakaribisha leo tupige story is all about gospel. Kutoka Eregi paka mjini. Sky Junior, inakwaje mtu wangu? Niko fiti sana mzee. Kwanza nataka tuambie watu Sky Junior ni nani? Sky Juniors, Sky Juniors ni group ya wasi wawili. That is mimi, Mr. Eustace na mwenzangu mwenye yuko hapo hivi hajamanage kufika. Yeah. Sasa kwanza tu before tuanze, wewe na Bahati mlitanaje? Naweza sema Bahati tu ni ndugu yangu mkubwa yani. Tema likuwa gospel ni kwa napenda kumisikiza sana. Yeah. Na saa ya ni uwezi msikiza? Unasikiza wili poa? Hakuna, guide. Guardian angel? Ndo hiyo sasa. Unambiaje guardian angel? Ministry yake manzii kofiti sana. Endelee kuserve God. So si tafanya makosa nikikutishia collabo na guardian? Utafanya fiti sana. Nashukuru. Guardian anajua, unaona unapendwa? Nilikuambia aje tukiwa kwa launching unapendwa sana. Naona Sky anasema manzi fanya hiyo kitu. Hapo ni aje. Manzi shughulika tu. So Sky tuambie tu kwa ufupi muziki umeanzaje na nini na ni muziki gani unafanya na huo muziki unafanya kwa nini? Okay, mimi nafanya tunafanya gospel. Tuko na group inafanya fiti sana. Ukiingia pale YouTube za Sky Juniors tumeatilia ngoma mbili. Inaitwa tucheze, hiyo nyingine inaitwa mwisho. Tuko na ngoma kadhaa, tumerecord kama tano hivyo hatuja release. Najua ile usikate tamaa. Hiyo usikate tamaa, hiyo sasa ndio inaitwa mwisho. Na tuko na nyimbo mingi hatuja release, bado tuko kwa process. Ni vile tu tunafanya mambo pole pole mdogo mdogo ikisonga. Okay, mimi kwanza nataka nikwambie pole ulinialika kwa launching yako ya music. Sikuweza kukuja kwa sababu ya 1-2-3. Mimi na presenter Ali na ile day nafikiria tulikuwa na safari ya kwenda Mombasa kuchukua award ya Ali alikuwa ameshinda award. Na nikaona umealika wasanii wengi, nikaona kina Cardian Angel, nikaona kina na wasanii tu wengi niliwaona. Tuambie launching ulipangaje, ilikuwaje, kaishaje? Hata kama tulikuangusha. Launching tulifanya. Mambo ikaenda fiti. Wasee wakakuja wakatu support. Siko tumeipanga home yambu. Because charity all the time, charity begins at home. Tukamanga mambo mingi manzi. Mungu akatuonekania. Ikamaliza fiti. Sasa tumerudi mjini, sasa tumeendelea na kazi kama kawa. Na wata nini unaangalia labda? Unajua mimi napenda vijana ambao wanasukuma muziki sana sana ya gospel na wanajipa hiyo motisha na ya kufanya hiyo kazi kwa sababu si rahisi. Even me myself nimeanza hii muziki like 2006 lakini saa hii bado naona tuko na nyinyi hapa mtaani. Sijui safari yenu iko aje. Unajua kila kitu lazima ufanye na strategy. Hadi ukijenga nyumba wezi ya mko usemu utajenga nyumba, lazima kuna strategy, lazima kuna material. Kila kitu iko set, kila kitu iko ready. Na unaomba Mungu, unamweka Mungu mbele. Kila kitu inakuwa fiti sana. So kwa hii jani yako yote tuseme ni maombi. Maombi tu mzee, kila kitu maombi. Sisi sema kitu nyingine, maombi tu kwa sana. Ukisema ati umesema strategy. So unamaanisha muziki kusaidia yako wewe iko sawa, yani uko sawa unalipa bills? Hapana. Sijasema nalipa bill but unaona kila kitu, hata maembe, unaona maembe ikiwa kwa mti kuna process. Kuna process ya kutoa maua ikuwe ndogo, ikuwe kubwa, ikuwe ripe, ndo ikuliwe. So kila kitu iko na process yake. Inaanza ndogo, unapanda, ukipanda, ukipanda ndo sasa upate mziki imelipa kwa bills. Lazima ukuwe mvumilivu. So unamaanisha side yangu mi strategy yangu haikuwa poa? Hivyo ndio najaribu kusema juu pia mimi kimuziki sijatoka. Maanisha mipango yangu si kuweka strategy. Sijasema hivyo. Kitu najaribu kumaanisha ni eti maybe wewe uliamka tu ukasema kuna msichana imba, hata mimi naweza imba, unaona? Of which sisi hatujafanya hivyo. Tumeketi chini tukajua Sky Juniors tunataka kufika hapa na hapa.
By this year tunataka tukue hapa mbaya hapo no? Alafu tunaweka Mungu mbele. Okay. Na kitu inasonga mzee. Well, so mali mmefika saa hii tueleza about mkoanga umesema mkoanga wapi? Tuko wawili tu peke yake. What about the other guy? The guy is nice. Nifanya feel fiti. Lazima ajamike kukuja but I think next time tuko naye. Tumeona wasani wengi kama Moji Short Papa, ile Mikelele Takatifu. Yeah. Tumeona wasani kama awa wa nini Emoji, walianza vizuri kama team, wengine walianza wili wawili kama Kelele Takatifu, watatu sijui, lakini saa hii kila mtu wako kivyake. Una plan gani vile mmepanga ile strategy yenu, vile mmesema strategy ama nini, mmejipanga kuenda sawa sawa mpaka mmaliza hii mwendo kama kina Sauti Sola ama tutegemee mwachano? Hakuna kuachana bro. Tuko na bright future. Unajua music is about kushikana mkono. Mwezi mika kama uko peke yako. Simami ya tuseme ya mi naeza peke yako. Sure. Ngumu bro mesani. So that's why tulia mtushikane. Sidani tunaachana. Kuzi unajua sisi ni watu tumelelewa praise moja. So in case to come up na tofauti, tunaketi chini, tunasofu. Yeah. Waimbaji wengi saa hii huku nje nikiwa ndani yao, ile kitu inalemea wasanii saa hii sana sana ni financially, au kushoot ngoma, kurecord audio. Na mimi nimeona mko na audio kali, nimeona kwa ma interview, kwa ma TV 1 2 3 videos. Mna manage aje na nyinyi naona bado mko wadogo. Mko wadogo. Unajua mimi ni mzee kualika kidogo. Niko 30 square ya 40. Nyinyi ni vijana wadogo lakini naona mna focus video kali, audio kali. Hizi hela mnatotoaje na mnatotoa wapi pesa ama ni ile kitu watu wanasema huku nje? Sitaki kuitaja. Nikwambie kitu moja. Eh. Rave is about sacrifice. Unajisacrifice manzi. Ukiuza maji mbao, unakula 5 mbao, unaka 15 mbao. Unaona? Kitu ya pili, unapata producer na kuelewa, unamwambia manzi, mimi niko na lao. Nifanyie hii kitu. Mbaya tuseme this time nitakuwa nalipa kidogo kidogo mdogo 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 mpaka nimalize, no? That's how you go about music. Hatutafanya ati, hutasema ati, wacha nyene niekelee. Hatuna do nyingi. So ile pesa tunazo kwa mtaa kiasi. Sasa hivi 200 300 umepata ngapi? Niko na cup na punch, mwingine ako na punch. Tunaenda studio tunaambia producer, check tuko na dawa hapa. Tufanye ngoma fulani. Ikimaliza tutakuwa tunalipa mdogo mdogo. Hivyo tu tunafanya. Nice. Umenikumbusha niko na rafiki yangu anaitwa Walter Ngumi. Ni mzee ambaye amekuwa akinijenga keyword Biblia. Akakuwa ananiambia my son, ananipenda sana. Ananitanga my son, though ni mkamba lakini ananitanga my son. Ukienda kazi, najua wewe ni mpishi, najua unafanya vitu 1 2 3. Ukipata 1000, usiweke mingi, kula 300. Akula eka 300, kula 700 ili kesho wakati utakuwa umekwama 1 2 3. Itakusaidia. Na nimeona wewe uko na hiyo idea. Yeah. Idea ni yako, kama kuna mtu amekujenga, mimi nakwambia I have my mentor, Walter Ngumi. Najua uko hapo rafiki yangu, babangu, yani my mentor ananifundishanga wapi. Wewe kuna mtu mahali mzuri umeweka mahali kama mimi ama? Hiyo idea ni kutoka kwa mamangu. Mhm. Mamangu is a business woman. Congratulations kwake mzee. Amenijenga sana, amenilea kikanisa. So hiyo tu idea ni kutoka kwa mama. Tangu nikuwa mdogo tu, akinipea di pesa ya kwenda tuseme shughulie nini, niko naniambia hapana. Nikikupea hii, nikikupea ambao si expect kule ambao yote. Kura 15 uweke 5 bob. Tukesho naweza kuhitaji, no? So, I think the idea tulipata kutoka kwa mama. Yeah. I think ile kitu ningeza kuongezea pale, vijana, mnaona vile vijana wanachituma huko nje, wana believe kwa ku work hard. Wana believe kwa kusave na pia wana believe kwa kubelieve in God ndio vitu ziende. So me most of the time mimi nawaambianga mimi na believe in God, na believe in hard working, na believe na pia ile kinaitwa respect. Mimi ile kitu naamini inaweza fanya ukishikane na watu wengi, first ni discipline, respect na pia kuheshimu wakubwa wako. So Sky Junior, sijui tukimalizia unaambiaje watu ambao wanakuona labda handle zako na kila kitu? Sky Juniors, fika pale YouTube, search Sky Juniors, tukona ngoma tumeachilia hapo.
kadi sana, I think lazima sitakujenga. Unajua sisi tunataka tukisema hii mwaka iishe, that is 2022. Nataka kama ni mtu ni mgonjwa kwa kitanda, kisikia tu muziki Sky Junior zipo, anapona. Fika hapo YouTube tu support hapo hivyo manzi, tu feel fit ndio kazi ya Mungu tuzidi kuiendeleza. Ya manzi, alafu nifuate Facebook mimi mwenyewe najiita Eustace Embu Gospel King. Ya, tashukuru sana. Okay. Kutoka kwa Eric Mkabwa kwa Toti Talks, tuko hapo kuwaletea vijana wa mtaani wanafanya kazi nzuri. Nitakuwa nikipin link ya Sky Juniors pale kwa comment section, muende msubscribe, mshare. Tumesema tu yani nowadays to support home, tujijenge home. Vijana wa vijana toke mtaa wapate risk ili wale wengine wako chini nao wasukume pande juu ili tuende vizuri. Sasa nimeona kutoka mambo ya online media yaanze manzee, hata sasa mambo ya wizi itaisha, mambo ya vijana kujinyonga itaisha, miandarati itaisha through supporting us, through supporting, through subscribing, share. Yani ambia wasee vijana wetu wamejaribu na demo mtazi kufanya hivyo, ndio demo sisi tutapata nguvu ya kufanya nini, ya kusukuma hii gurudumu. Maoni yake hivyo mzee, ukisupport kijana, ukisupport youth, ataacha wizi, ataacha mambo za kurevia, afanye muziki fiti, afanye kitu anapenda, afanye kila kitu yenye ameko talented nayo mzee. Safi, mimi naambia tu kutoka Eregi hadi mjini, Eric Mkabwa MK. Thank you. Bye-bye.